Asante sana. Ningetaka kusema siku ya leo kama wamama wa mlima, tumetokea kusema hatutaki Mungiki irudi Mount Kenya tena. Miaka iliyopita tuliona vile Mungiki ilitufanyia, vile Mungiki hakuna ungeanza kujenga chochote bila Mungiki kusimama hapo. Kwa matatu ungeingia kwa matatu bila Mungiki kupatiana orders ati uingie, lazima matatu zingeripa. Ungeweza kufanya chochote hata wakulima kulima bila kupatia pesa Mungiki. Kwa wakati huu tumeona wametokelezea wakiwa wabaya tena zaidi. Sisi kama wamama wa mlima tumekataa. Tunasema ya kwamba watoto wetu hawataingia hii sekta ya Mungiki tukiwa tunaangalia na tumenyamaza. Hatutakubali watoto wetu ambao wamemaliza kidato cha 4 na wale wa darasa la 8 ati kuambiwa lazima wawe registered na watu wa Mungiki. Na tunataka kuambia media ambao tuko na sisi siku ya leo, hao watu wa Mungiki sasa wamekuja mpaka mnawapatia masaa mawili ati wajiongelee ama waongee maneno yao kwa televisheni. Na tukijua ya kwamba ile madhara yote wametufanyia sisi kama wamama, sisi kama vijana wa kutoka mlima, alafu tunawapatia masaa mawili wakuje kwa mlima ati kuongea maneno ya mlima. Maneno gani? Mmesahau Kirinyaga. Asubuhi moja tukaamuka tukasikia watu 40 wameuao na vichwa zao zimewekwa huko kwa majani. Mmesahau hapa Nairobi watu wa matatu ambao walikataa maneno yao. Hao vijana wote wakienda nyumbani vichwa zao zilipatikana kwa barabara. Alafu sasa hao watu wa Mungiki waamuke waanze zile nyumba zao. Na wacheni nimwambie nikiwa naangalia hizi televisheni, wasiambiwe watu wako na watu wengi. Ah, tunawajua. Wanafanya wakienda pahali wanaitana wote ndio muone wako na watu wengi. Ulizeni wazazi ile uoga wako nayo. Ukienda nyumbani usiku huwezi kachelewa masaa machache kwa sababu ukikutana na hao watu ukiwa either kwa nduthi ama ukiwa unatoka kwa matatu, hao watu wanakukojea hapo nje na intimidation. Wanajaribu wanakuambia if at all kijana yako hataingia kwa hii sect atauawa. Tunaambia Kidhure Kindiki, sasa wewe cheza kama michuki. Tokezea usikike. Tunataka kukusikia kwa mlima ukisema enough is enough. Kama sisi wamama tumesema tumechoka na hakuna akiwa utawazana na hii. Sisi kama wamama wa mlima hatutasimama na wewe. Tunataka kuona kiongozi kama michuki aliamka siku moja akasema Mungiki imeisha na Mungiki kaisha. Pia wewe Kidhure Kindiki, kazi kwako. Sisi kama wamama tunakuambia kazi kwako, tunakuangalia tuone vile utafanya na utafanyia watu wa Mungiki. Asanteni sana.